nini kwa hii dada? Mama hataki kunisaidia. Usiseme hivyo mdogo wangu. Uende mama atafute njia kukusaidia. Basi kama vipi wewe nipeleke hospitali. Mdogo wangu. Mimi sina uwezo wote wa kukupeleka hospitali. Unajua kabisa mimi sina uwezo huo. Sina kabisa. Ningeweza mtayari ningekuwa nimeshafanya. Lakini mimi nina imani mama ana njia ya wewe kusaidia. Usijali. Kuwa tu na subira. Unajua yale naumia sana. Najua mdogo wangu. Najua unachokipitia. Lakini hatuna jinsi. Tusubiri tu mama. Hivi jana usiku mlikuwa mnapiga makelele nini? Yote yao nasababisha wewe mama. Laiti mimi ningekuwa mwanao wa kweli na kunizaa, singeruhusu nitoke. Wakati uwezo wa kufanya mimi nione wewe unao. Nimesahau simu. Natakiwa nipigie mjomba. Lakini kumbuka giza linaingia. Njoo nisubiri. Acha tuende na wewe nyumbani, hapa kuna kitu nimesahau, inabidi ngakichukue na mambo mengine yaendelee. Samani, tunaweza kuongea kidogo? Ongea ruksa. Tuliongea kuhusu swala la mchezo. Kwa hiyo umeishia wapi?
sitaki hata kusikia habari za mchezo. Kwa nini? Shoga yangu, hapa unavyoniona, nimecheza mchezo wa laki sita. Miezi nane mchezo hauishi tu. Ha? Mpaka akili na wakamoto. Miezi nane? Sasa. Kwa nini mchezo ulikuwa mnapokeaje kwanza? 2000. Baada ya siku ngapi? 2002, siku tano natoka mtu. Haya. Mpaka upate laki sita ni miezi mingapi? Nane iliyokamilika. Unacheza mpaka akili na waka moto. Halafu za kibaya zaidi, watu wenyewe wanasuasua kutoa hizo hela. Mpaka niende kugombana nao ndio nipewe hela. Hivyo unavyoniona hapa natoka kugombana na mtu mwingine huko. Kashani vuruga ndio naenda nyumbani. Sasa yeye mwenye lake unamsaidiaje? Anaipataje laki sita yake sasa? Wewe acha tu, ni hapa akili yangu hata iko sawa. Ndio maana unaniona niko hai hai, niko moto hapa. Nawaza nyumbani nikafanye mipango ili mradi nimpe hela mtu. Kwa sitachezesha chochote kwa sasa hivi. Kwa hiyo shoga yangu, kwa heri, yeye endelea dukani kwako. Bye. Hivi watoto wameenda wapi? Wanakutana na mimi? Wana masihara na mimi? Au wanataka kushindana na mimi? Huwa sishindani na vifaranga ambao hawana manyoya. Maraba. Angochi. Vipi? Mjomba, huko nyumbani si shwari. Na ndio maana tumekuja hapa kwa kwa mjomba. Tunaomba utupokee na utusikilize. Sasa wa mwisho. Ndiyo anko. Kuna shida gani? Shida ipo mjomba, tena kubwa sana. Natusa. Hebu kaeni kwanza. Kaeni. Mjomba, hebu naomba nieleze ukweli. Kwanza sasa hivi ni usiku. Na mmekuja peke yenu. Aya, mama yenu yuko wapi? Mjomba, nasema dadako anajua vizuri sana. Sina haja tena kukuelezea zaidi. Na sisi tuna mbona nani hatuwezi kukaa tena. Tumeshachoka na vituko vyake. Unamaanisha dada yangu? Ndiyo anko, hakuna mwingine. Ndio amewafukuza? Na ndio maana tuko hapa kwa kusaidia. Sababu? Dada yangu.
Anko, nieleze ukweli. Na maana sababu ni mama yenu? Ndiyo, anko. Mama ndo shida. Na ile nyumba kikweli imeshatushinda. Hatuwezi tena kurudi pale. Eh? Kwa kama mwezi kunipa ndo mjoka yamba. Lakini mjoka sisi ni mtoto wako. Anko, kuweni serious na mimi. Ako hata mimi nina roho. Na moyo hata mimi. Mama yenu mimi namjua vizuri, yule dada yangu mimi. Namjua A to Z. Ese, hapa mtatoka. Tena mnaondoka usiku. Anko. Siwataki hapa kwa sababu mama yenu mimi namfahamu. Nataka okay, nataka na mimi niingie kwenye shimo, nataka wenyewe kuingia. Mimi dada yangu kidogo anitoa msukule. Sawa, lakini usitufukuze huko. Hapa mnatoka. Mimi mama yenu namjua vizu simpendi. Yule dada yangu mimi tumetoka tumbo hili. Lakini kutokana na mambo yake ya mwangu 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 sipendi. Mimi mtu mchawi na mimi tofauti. Mimi ni mcha Mungu. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu wako, simpendi mama yenu. Namchukia. Sasa kama anko namuogopa Mungu. Ilikuwa kidogo. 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 Anitoe msukule. Eh? Unaniangalia vizuri chini? Unaniangalia vizuri? Ningekuwa mimi sasa hivi ninatetea. Sio, sio niona. Mimi sioni. Uone? Ndio. Wanchuza. Kwa nini haoni? Ndiyo mbayo ndo shida. Ndo shida mbo sisi mbaka tuko hapa saizi. Huu si wanaisha bisa wakumzao. Siagizi kulambira, mambo ambaji. Walete kuku, ninenepe. Na kitambi hiki, mambo atakuwa mukide.